toka huku. Katika jina la Yesu toka. Hata kama umetumwa na nani, mali shababu nyinyi wa nini? Mali shababu wa locust toka kwenda kabisa. Mali shababu wa locust I command you now. Kama munda wito, kama munda wito. Eh, mutaenda na locust muzinyo. Kama munda wito, kama ya Yesu. Wewe mimi ale wito. Hapo tutamaliza.